nyinyi tumesimama na baba, unajua, na tutasimama na yeye for sure, kama si baba, especially this round zote tungezama, the country would have gone down. Yawezekana mjui kuna vitu tumefanya nyingi kuhakikisha kwamba hii serikali imesimama. President Ruto will be in Kisii on Monday, Tuesday and Wednesday. Tutakuwa pamoja, tutaongea. I can assure you kwamba tumefanya mengi na tutahakikisha kwamba serikali hii imesimama, kwa sababu ikianguka nchi, afadhali ianguke atoke isimame. Lakini wakati nchi ilikuwa ikufe, wengine hapa mngejipata Tanzania hapa. That's the route we are going. But for now, I can assure you when my colleague is going to speak to you guys, he'll let you know what exactly we stand for. Him, you know, he refused completely. Lakini later on, he retracted, saying, he's observing, because we are one of the checkers. Tumeazima, what we have done, tumeazima ndugu zetu kutoka mtu anaitwa Joho, Oparanya, Badi, na Opio. We have rented them to the government. We expect them to perform. Kwa hivyo, atujengia kwa serikali, sisi tunaendelea kuwa opposition, na tutaendelea na kazi, lakini tutafanya kazi pamoja na serikali.